Hii barabara imekaa, hii ni mwaka ya inde. Kabarabara hata kadogo, atuere ni nini? Shida ingine naweza uliza na sikuelewa hiyo juu. I'm just a layman. I'm not an engineer. Hello. Na vile mimi si engineer, nauliza swali kama lay person. Hapa, hizi stima ziko kwa barabara. Walikuja jana wakachimba mashimo. Swali moja nimejiuliza, on behalf ya hawa wenye wamejenga, wale, hii inaitwa Granet Hill. On behalf ya hawa watu wamejenga hii mijengo, wakirudisha stima kwa hizo mijengo, hawa watu na tunataka investors hapa watake kujenga nyumba ya ghorofa. Na hii stima ni high voltage. Watajenga nyumba ya ghorofa na muda gani? Si bado wataambiwa wasukume ndani? Kwani si wananchi waletewe map, waonyeshwe stima inatakana kupitia hapa na barabara hapa? Juu hakuna vile mimi najua stima hii kubwa lazima uende mita 10 ndani. Sasa wamekuja wameweka hii kuile hii yote. Wataka kuniambia ile ghorofa ya pale ile mwisho wataenda kubwa moyo ghorofa? Hata wangeuliza maoni. Juu wananchi wa hapa walikaa chini wakakuwa na maoni mzuri sana. Walikuwa wanasema barabara stima iwekwe zigzag. Ikipita juu kikingi moja pande hii, kikingine pande hii, ili iache ku affect mtu alikuwa amenunua ploti yake kihalali, sasa anasukumwa na stima. Kwa hivyo kia muhimu sana. Hatujui standard kama ziko sawa, kama alienda vizuri, congratulations kama aliweka standard. Lakini huyu mama rafiki yetu karibu akufie kwa mtaro, nani atasikika sauti yake? Sasa tunawatuma, kama mko na nia nzuri, na naamini hamwezi kuja hapa kama hamna nia nzuri, hizi mitaro zote zifunikwe zote, mpaka ile iko ngambo ile ingine zifunikwe, maana huyo mlevi wetu ni mzuri hata kama ameanguka. Na wacha niwaambie, huyo mama ni marafiki yangu sana, si mlevi. Ameanguka akienda kusave mtoto, na mwenye sijaona, mwingine hajaonekana, si ni watu wengine wataumia kwa hii mtaro? Hii barabara ikuje ijengwe, ikuwe msaada wetu, isituletee majeraha. Sina mengi, andezi muwe na swali. Najua sikuwa tayari ati kuna kutu wanakuingeka kwa kuheshimia pahali. Sikujua mnakuja. Lakini we congratulate the government what they are doing, na pia wale watu wanaunda barabara waadimike. Watupee quality. Wakitupea quality hatuna shida, sisi tunataka barabara nzuri. Kama ilitakana iwekwe inji mbili, waweke inji mbili na watu uhusishe. Utajiri ni Mungu anapeana. Kwa hivyo watuwekee standards, si barabara. Kuna zingine zimejengwa ile hii tunasikia uchungu sana. Baada ya miaka mbili ziko na mashimo. Tuwekewe barabara, tumeambiwa zinaenda mpaka Murogi, iwekwe kila pahali. Tuwekewe rami, tumekuwa sete. Sasa hizi tunakaa kama tuko mashamba kwingine huku. Huku ndani hata gari haiwezi ingia. Tuweke tu kama tuko sete, tukue na status. Hii iko kwa barabara, maoni ya watu wa wazee. Unajua hapa napo wazee hapa dibiki jeneno. Waliongea tu wenyeji wa hapa. Hata kuna moja amecomplain pale Rad Road. Moja. Unaniletea stima kwa mlango yangu. Na plot yangu taito inaonyesha penye imefika. Nikitaka kujenga ghorofa, si utaniambia nisonge ndani? Kwa hivyo na siku hizi kwenda kwa serikali tunataka compensation. Unaambiwa wewe ndio ulikuta barabara. Na hii barabara imekuja juzi. Hii watu wananchi walikuwa wanatoa maoni mzuri sana. Hizi vikingi ziwekwe zigzag. Kikingi moja pande hii, kikingine pande hii, ili yache kuaffect proti za watu. Na hiyo ni hekima nzuri. Kila mtu anataka barabara. Si tunataka hata ingeweko highway tungeshukuru. Hata tuwe na barabara ingine juu. Tunapenda. Si hata nyinyi mnapenda maendeleo? Tunataka maendeleo na ikuja hata jana. Tunaona hata tumechelewa. Kwa hivyo na pia hapa hivi, hapa karibu watuongezee bumps. Maana watu wakipiga kona hapa, mrevi atakuja na motorbike kabla aone ile bumps. Mtoto amekuwa akipita barabara shako. Kama mnaongea na hii wakubwa yenu, waongeze bumps nyingine hapa moja. Si ni kweli? Si hata nyinyi mnaona ni muhimu hapa. Maana hii kona siku hizi watu unajua driving license ni kujua kuendesha, si kwenda shule. Hii kona watu wanapiga kona hapa, watapita na watoto wetu hapa. Hii personally naona kulikuwa na utetetevu. Watu wale wa Kenya Power mwanzo tu bado walikuwa na shida. Maana hata hizo vikingi ukiangalia zote haziko kwa laini. Kwangu sioni kama watu wa barabara walikuwa na shida mwanzo. Watu wa Power, hawa watu wa Power. Na unajua za hii vikingi ziliwekwa about 30 years ago, hatuwezi wapata wale, wamekuwa retired officer. So hata kama kulifanywa makosa sirekebishwe kwa hekima. Ilikuwa makosa, mimi naona hii kaa ni pawa juu. Zile ziko ndani, zingine nje, zingine ndani, zingine nje. Kwa hivyo wa watu wa Power wakuja waweke vizuri na waache ku affect plot genuine za watu.
Kwani kikingi kipita moja zigi pande hii na nyingine pande hii? Si yule mwenye kitaa, tunataka investors tuwekwa city. Tunataka pale hii kama hii wakangeze complex tujengewe orofa 10 juu. Eh? Lakini sasa hatuweka hiyo kikingi hapo. Unajua anatufanya so much ignorant. Wakiweka hiyo stima hapo, huyu mwenye hiyo property akitaka kujenga ghorofa umemfungia. Eh? Si ni kweli? Kwa hivyo hata hawa watu washikane, sijui I don't know. Unajua saa zingine watu wanakuwa wakubwa, wanakuwa na kasuba ya ukubwa. Na wacha niwaeleze. Hawa wakubwa mwelezaga including nyinyi mnakaa wakubwa. Mwenye yako kwa uwanja hajuagi kupiga penalty. Mashabiki wako nje ndio wanajua mpira inapigwa vibaya, inachezwa vibaya. Hata kama mimi si mchezaji. Wenye wako nje wanajua kuna makosa. Sasa hata kama watu wameingia kwa serikali, wasikilize maoni ya wenye wako nje. Wanaweza kuwa na maoni mazuri. Usikilize application inakutegemea wewe mwenyewe. Tuko na maoni mzuri. Vivile tu hatuwezi toshia sisi wote kwa serikali. Wewe umetumwa pale kudurepresent. Sikiliza wananchi. Hata huyo waziri anaweza kukuambia pale mbele kuna shimo. Akusave hata kama wewe ni msomi. Nashukuru kwa yote. Na ikuwe ni mnapeleka mayo mawazo mbele ili wananchi wapate maendeleo na kwa haki. Lakini hiyo ya kifuniko si mtu mmoja, si wawili wameanguka. Mimi tumetoa watu kwa mtaro. Hawa watu ni mashahidi. Tumetoa watu kwa mtaro. Na hapa hii watu ni wengi. Hebu hii barabara ifungulie. Uone watu baka watajaa kwa barabara mna hii. Kwa hivyo waeke vifuniko zote, freeria yote mzima, area zote, hata si freeria peke yake, area zote wanajenga barabara tufunikiwe. Na pia ni watu mejuu, naona nyinyi ni werefu sana. Hii barabara ndio watu wekee. Ilikuwa iwekwe kilomita ngapi? Na juni yetu. Ukinipea mkate unaniambia yenyewe nimekula nusu. Lakini ulikuwa ukule mzima. Tujua. Sasa tumewekwa rami tu. Labda ilikuwa ifike baka Murogi. Sasa tumewekwa baka pare. Baka pare yetu ilikuwa ni wapi. Hii ni haki yetu. Ile kitu inanishtua. Watu hapa ni mabilionea. Wanataka bilioni 20. Eh? After all hata ukua very rich. Ukikula mahali ya uma. Umetushindia nani? Hakuna. So watu watupee quality yetu. Watupee mahali yetu. Na tukujue kuna Mungu binguni wakati tunafanyia wananchi kazi. Nimeshukuru. Kile kitu kilikuwa kimetukera sana ni hizi vikingi ziko hapa nyuma yetu. Maana wakati ule vikingi ambao viliwekwa wakati wa samani. Lakini pia tunajiuliza vikingi na barabara ni nini ilikuta nyingine. Kwa hivyo sisi tunauliza serikali, wakati mambo inafika kama haya, wakati maendeleo inakuja kwetu, tunaweza kuangalia mikakati yetu isiweze kukosea kila mmoja. Maana injinia ambao walikuwa wametengeneza hii barabara alichukua muda mwingi sana kwa sababu ya hizi vikingi. Kwa hivyo tungependa serikali na wale wahusika waweze kushughulikia mambo kama haya wakati maendeleo inapokuja area zetu, ili tusiwe na msongamano, tusiwe na maswali mengi, tusiwe na kuvurutana, tusiwe na kujibiana mambo ambao haifai. Kwa hivyo tungependa serikali wakati inapotuletea maendeleo pia ituletee watu ambao watatumalizia shida kama hizi za vikingi kama hizi. Na hii maswala inatusumbua kama ya vifuniko kama hizi, na pia tuone ya kwamba tumetoshereka kwa kila jambo. Na tuseme mambo ya public participation, tuone ya kwamba tumeitwa na tumeambiwa kwamba hii lami tunawekewa kiasi gani na tunawekewa kulingana na maoni gani ambao walikusudia iwekwe. Kwa sababu wakati mwingine tunaona lami inawekwa tu safari moja na inaisha. Lakini kama tungeambiwa itawekwa safari mbili wakati tulikuwa katika mkutano, tungejua na hiyo maswala tungeuliza. Kwa hivyo sasa sisi tuko na maswali mengi tunajiuliza, kwa sababu hatujui marami inafaa kuwekwa inji ngapi ama inaweza kuwekwa namna gani ili kama mwananchi sisi tutoshereke.